Bragga-sina, haki mtoto mvulana. Boy child. Kwa nini wa Kenya tunaongoza foleni, tunazo madeni, kila kitu mmepandisha bei, ufisadi imezidi kwa kweli. Ni kwa nini? Mbona sielewi viongozi tumechoka, kani pesa zote mmechota? Ah. Maskini hawezi hata dawa, bado mmepora. Nyi watu acheni kutungora. Acheni kutungora. Ni mimi boy child, nasubiri wakati wangu ufike, nikiwa nimeketi chini ya mti kwenye kivuli. Lakini bado haki kwangu ni kama kuchomoa msumali lio katikati ya mdomo ya simba. Sina haki mtoto mvulana. Nilisoma kwa bidii, nilijitahidi alfajiri na mapema kwenda shuleni kusoma irabu konsonanti, lakini bado, bado sina haki mtoto mvulana. Mama alisema nijitahidi, nikajitahidi nisije nikakosa kazi baada ya masomo, lakini baadaye kazi imekuwa ni kutafuta kazi, nisijue kwamba kutafuta kazi si kazi. Sina haki mtoto mvulana. Sina haki boy child. Serikali mnatuonea. Mnatuonea. Nisiseme girl child hana haki, lakini haki kwake imekuwa kama fimbo kwa mtoto mvulana. Ofisa, usinitie pingu maskini, sina makosa. Sina makosa. Nazima kwa masaa ndani ya jela na wenzangu tunazungumzia pesa. Sina haki mtoto mvulana. Hakuna haki. Nilijiamini ningali mchanga. Niliambiwa ningali mdogo. Ati nitakuja kuwa kiongozi wa kesho, lakini kesho ndo imekuwa kiongozi wangu leo. Sina pesa na randa mtaani, wanasema mimi ni chokora. Chokora wewe. Navumilia. Navumilia kila siku napigania familia. Sina haki. Basi kama viongozi hawawezi sikia kilio ya vulana, basi naye Mungu atusaidie. Mungu wasaidie wavulana. Poleni sana wazazi, naomba kwa niaba ya viongozi. Tumepotezwa. Ahadi za uongo. Na kuahidi nitakushukishia bei ya gharama mnipigie kura. Baada ya mwezi inafanikishwa na ujenzi ya barabara, wakati hauna hata kitu ya kula mdomoni. Mimi hapa nalilia haki na kazi, wao wanalilia mali za umma na mali. Sina haki mvulana. Sina haki boy child. Ni heri ningezaliwa mzungu niteseke nikiwa Urusi bila ufisadi China, kuliko kunyanyaswa na mafia hajui hata dawati. Sina haki mtoto mvulana. Poleni wote wanaoteseka sababu ni ufisadi. Poleni sana. Poleni sana boy child.